Sasa ni nini mnanungunika? Wewe nini Sofia unataka kuenda? Enda. Amazing. Enda. You want to go? Go. Yeah. Yeah, so what's the problem? Hata mtu kuchelewa dakika kidogo is a problem. Haya mugefuka getu basi. Niwaandikie barua nimechelewa. Yeah? Amazing. Eh? Charity habari yako? Yes, hawa wewe ni mgeni unafaa unaambia watu wa kuwe patient. Yeah? Yes. Very magical. Wewe kwanza Sofia tutakosana na wewe vibaya sana. Hiyo mambo yako sijui unakuwaga wapi usiku unashinda ukiambia you are giving watu false alarm. Yeah? Mimi ulikuwa unashinda ukisema hey tap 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 tap. Mimi nadhani ni maji imeharibika. Ndio Mrs. Duarte anaanza kuniambia ati hapana huyo sijui yako hii mambo ya TikTok. Hii ni maana. Very amazing. Very no why is be false alarm. Ukisema siwaambie wafanye kitu sasa mambo ya tabu kwa mambo yako ime. Hiyo tabia uache Sofia. Hiyo hasira yako hiyo ya kukuja hapa kuanza kuniambia ati nimechelewa. Sasa you want to influence all these people. Yeah? And sasa you because nimechelewa dakika tatu. Very amazing Sofia. You are very magical. God have mercy upon us. Nyamaza. Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Sasa unatutishia? Unatutishia utatuache, si utuache. Magical. Wacha kututua weda, si unataka kuenda? Si uende. Amazing. Very bad. Yeah? Sasa hiyo maneno mengine.